CBC. Kitu ambayo siwa siski. Watu CBC uneza tuta Gen Z. Same things she still never change. Watu MVP tukimaliza ka game. Sioni haya zetu zikika na shi. Mino VIP kwa show zote mna ten. JYK kitu wana JK. Jeshi ya B imekam kuwaribu South Sea. Barricade kuna wale wa Nike. Jeshi ya D imekam kuwaribu South Sea. AV, ukidele chome sin. Chome picha jatu maga ID. MP ya JSK ya Ava Flea. Mara IBC vitu wate FUSID. MC, Steve, USA, USB. Naka charger type C. Character, we may develop it back. ADHD, dani ya FPV. MC, Steve, USA, USB. Naka charger type C. Character, we may develop it back. ADHD, dani ya FPV. Yo, ni kami do nilio lete ya kukona. I'm home. Nothing can get me down. Since I got in the